fiti. Ah, acha chocha. Hey. Nime nimekana nguo za home tu hivi. Ah, hiyo tunaweza kupeleka date na. Ah. Love guess what? What? Kuna surprise yako. Nyeshe. Your favorite. Thank you. It's simple. Asante. I know you like it. Ah, nipende. Yeah, I know you like it. A very simple surprise. Bocha ncheck. Nani yako kwa mlango? Okay, nashida. Ah, yes. Umefika? Yes. Mambo? Poa sana. Mimi upaze. Niko poa labda yeye. Niko poa. Acha ndo nimelanza sasa yes, hivi. Flight ya morning. Ingie, have a seat. Thank you. Please. Yes, naende bro. Poa sana. Uni Kevo ni Cliff. Oh, pleasure. Ni dawa umeniletea? By the way, ulikuwa unipea namba yako ya mpesa nikutumie. Eh. So, utanipea namba yako nikutumie saido. Acha nipeleke hii. Oh, ah, sawa, it's okay. Sawa. Hey, yeah. Shit. Ndio kwa nini mtaa mimi ni kama sikujui kabisa. Ni best ni nini? Yeah, tunajana naye actually for a long time now. Long time. Yeah. Ni nani jamaa sana mama? Stronger to your story yako acha tutaongea. Acha nicheki wewe nani mama. Sawa. Ni nani? Fit. Na kama kwa na Megi hapa. Oh, wewe mnajuana? Hai, ndio. Si bro, si utoke kwa mlango ninge. Maswali mingi ya nini? Kwa nini bank account nafungua? Salama. Ni ndio si wasi bro. Haya, nianze. Kwa fiti? Mhm. Check. Hey, nae buda ndo nani? Maswali ya tano. Hii kitu ni yetu sisi wote. Unajua mali kaa ni safi lazima. Chain. Ai ngoja kuna kitu hapa sipaji. Kuna kitu kuna kitu hapa kidogo inanipita. Pia umekuja kuona mengi. Umekuja kuona mengi. Of course. Okay, wewe umemletea nini? Is it a surprise? Nani anasema wewe si nani? Na wewe ngoja umemletea nini? Ah, wewe umemletea. Bro, kwani kusikia nikimuuliza namba ya M-Pesa na msoto ni nini? Doza rent sai. Na umeleta nini? Sekete. Kwani dada ni gani? Sielewi. I just do what I'm done. Na hata mnanishtua mkinapa. Hao vijana wanaanga pesa. Kama ulikuwa wapi? Kwani huko? Ai baby, nakupigia uchukue tenjera dada. Kwani kuna nani tena? Buda ingia ukae. Kaa sio chini pale kwa nani? Kaa chini bro. Hapa sita hapa. Kwani kuna matanga? Kaa chini chini. Maswali ya sana. Kama nanishtua na wakuta kwa wangu na shingo dada. Kwako. Kama kwa mimi. Uko ni kwako? Pia umekuja kuona meki. Oh, Ali sasa. Ha, poa sana. Umefika? Nimefika. Okay. Makaa fiti. Ah. Sante. Ras. Cheki manzi. Poa sana kwa nimekumiss. Sasa nitaenda nimekuletea mali safi zingine. Nimekuwa nikizingojea. Ah, sasa unachosezi kulet down. Eh. Hizi kwanza ni mapiwa. Oh, thank you. Actually, nimekuwa nikuletea ile 5k. Ah. So, teka. Thank you. Nilikuwa 5? Yeah. Ona kupenda. Thank you. By the way, nilikuwa nimekutumia 10k. Ulipata? Eh, nimeiona. Hiyo na umenipea? Eh. Thank you. Acha nipeleke hizi kwa room. Bro, tujasikia kenye umeleta. Wewe kwani kuna mchango ya nini? Kuna ngaraje huko mzee. Mna mchango? Kuna matanga mahali ama mnachanga za nini? Huko bros wacheza kadi yako kini. Na doko mapema. Wewe hebu ngojeni. Mnataka kuniambia nyinyi wote mko hapa juu mzee. Shari ni sikia bro. Kwani nadhani kuja hapa chama wewe. Shari ni sikia. Hapo sipokuwa na dobe yenye naona. Hii, hapo utauma inji. Kuna venye utatoka mbio sana. Mbio sana. Kwa kusema natoka. Njima naleta domi naleta game. Hello, ushafika. Nga leta game. Ingi ya. Oh, kuna pa. Ah, hi. Hi. So, here's your car keys. Oh, thank you. Welcome. Babe, on my bishtafu. These are your friends? Yeah. All of them your friends? Yeah. Ah, this is nice. Oh. Kuna niaje? Cheza kubwa. Cheza kubwa. Mbaya ya demu gari. Hai, futa. Hii umechukua loan. Cheza kubwa, sawa? Kwa ni bro. Cheza kubwa wewe. Cheza kubwa wewe. Cheza kubwa wewe. Hata nilisahau kuandika nini. Duve. Bro, ebu kiasi. Sina kama. Kwa nisema wewe ndio nani? Si mimi nilidhani mimi ndio kigondo wewe mtaani. Moja. Wewe ndio waziri wa mambo ya ndani?
Acha nini? Kwangu hata kwangu nikaa kuna nyesha. Acha niende. Tabii nikaa tumetoka na mzee. Kwangu kuna nyesha. Bro, hii ni Kanairo. Ah, hii nayo trick. Wewe unaweza baki? Demo ni rushe blunts zangu.